I'm Akothee the brand. Arusi siliisha huko April. Natoa ring saa hii. Ndio muite polisi munichape. Si mnatakanga hivyo. Natoa ring. Maisha ni ya kwangu. Napanga mimi. And you can't do anything. You'll just have to follow. Eh? I am the MC on this platform. Nikibadilisha mwendo, mnabadilisha pia nyinyi kasi. Eh? Sikuja hapa kusumbua watu. Aya, nimetoa ring. Hata wate nitoa ingine. Mimi mwezi nipangia maisha. Eh? What your motion product? Wacha nikuulize. Emotion product. Ama is one of my deliverables. Ama yuko kwa terms, my terms of reference. Sirudishi na towering. Kwanza hii imekwama. Ngoja ndio mjue mimi kichwa changu ni ngumu. Tena nyinyi ndio mlifanya nikataa hiyo Miss Emotion ndio muongee vizuri. Mrs. Schweitzer. Si mimi niliolewa na harusi kubwa. Uliona? Wewe mwaiko na harusi kama hiyo kwenye. Kwenye kumwaiko na harusi kama hiyo. Eh? Na toa ring ndio wale wakusema, "Eh, wapi ring?" Ndio hii nimetoa. Aya. Aya, sawa. Wale wakuuliza wapi ring, mmejibiwa sasa. Mimi hamwezi kunipangia maisha na bundles. Nanipangia maisha kwani mimi naopange mimi huwa nauliza mabwana zenu mko wako wapi hata wengine wako na hey, haya. Itani polisi akoje ametoa ring ya harusi. Mm. Sivyo ndio mnataka. Mnafikiri mnaweza mimi yako ni Mtanzania kusukuma. You cannot push me nothing. I'm enjoying my life. I'm living my life one day at a time. Na kinyi nitawapostia, itabidi mme like ama mu comment ama you can just go to hell. Now this my language is very okay? Look at how I'm glowing. Look at how pretty I am. Look at yani mali ya pesa. Mm? Nimetoa ring. Kwa bio pia nimetoa hiyo Mrs. Shwaza nimeregesha biashara zangu. So hiyo imetosha kukuambia ya kwamba mimi hamwezi kunipush. Kama hizo ndio zilikuwa zinafanya mnadhani ni evidence ya kwamba bado nimeolewa ama tumeachana ama tuko haya nimetoa taring basi. Eh, sasa ni mimi na nyinyi hapa. Sasa swali nyingine